Ibrahim tena mhesabu kuwa mmoja wapo ya watakatifu, kwa kuwa wewe u Mungu mwema mrehemu na mpenda wanadamu. Makumbusho ya milele makumbusho ya milele makumbusho yako yawe ya milele, dada yetu Galina. Bariki. Nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Dunia ni ya Bwana na vyote vilivyomo na waheshima. Wewe ni uvumbi na kwa uvumbi utarudi. Dunia ni ya Bwana na vyote vilivyomo. Wewe ni uvumbi na uvumbi utarudi. Dunia ni ya Bwana na vyote vilivyomo. Thank you. Pembeni kabisa, pembeni basi. Jomba, jomba. Hii takatifu ya Kristo Mungu wetu mtukufu apulinde na apokoe katika ufalme wake uwe naye. Amen. Ndugu naweka mashada na karibisha. Natasha the music. Yes, I guess it's okay. Dada wa marehemu, please. Na ndugu wengine wa marehemu. Ndugu, jamaa, marafiki, please. Kuja weka maua. Ndugu, jamaa, marafiki, please. Okay. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu zangu mliokusanyika mahala hapa kwa siku hii ya leo. Safari hii imeanzia hospitali, kanisani na mwishowe kaja mahali hapa kumpisha dada yetu. Katika imani yetu ya Kiorthodox huwa atuamini mtu ametufa. Tunaamini mtu amepumzika. Na tuamini kuwa vile vitu tuliokuwa tunashirikiana naye katika mashifuraha zetu tulizokuwa kazi zetu, kila wakati tupate kumkumbuka katika sala zetu, tupate kushirikiana naye katika yale mambo mema yote tuliyokuwa tunafanya. Huyu hajafa, huyu amepumzika. Kwa hiyo jaribuni sana kwa dini mbalimbali tulizonazo, kwa imani yoyote ulionayo, kumkumbuka dada yetu Galina katika sala zake. Pia kuikumbuka familia yao ili Mungu awape nguvu ya kuweza kustahimili kipindi hiki ngumu. Yapo mambo mengi tutakayoweza kutenda ili kusababisha hao wapate kuwa na furaha. Na ni kitu kimoja tu ambacho ni muhimu zaidi ya vyote, nacho ni maombi, dua, sala. Na sio zawadi tu, zawadi hapana wezi kufanya wao kuwa na furaha na amani. Lakini ni kubea katika, it's just to know that our sister, she has not died. She's just sleeping, resting. That's why we don't call kaburi, we call the resting place. This is a resting place. It's not a cemetery. It's not kaburi. It's a resting place for our sister Galina. Kwa hiyo Galina ametoka katika boma yetu, amekuja kupumzika katika nyumba yake ya milele. So don't cry my sister. Pray for her. Yeah, kasisi hapana alia. Ukilia unazuia yeye kutofika mbinguni. Hicho ni kizuizi kikubwa sana. You must be brave because this is a journey. All of us are going to pass through. Yes, you must be strong. Na kitu moja itakayokufanya kuwa strong. Bibi na Bwana, kwa niaba ya familia ya Hamad Almas kwanza, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuyafanikisha maziko ya ndugu yetu Galina Hamad. Nashukuru Father wa Orthodox Church kwa misa ulioiongoza. Pia nawashukuru wote ndugu jamaa na marafiki kwa support yenu, kwa kujitoa kwa hali na mali kwa kumstiri ndugu yetu mpendwa Galina. Asante. Asante. Nasi nashukuru wote waliofika hapa kushiriki safari hii ya bibi yetu Galina. Tuzidi kumwombea afike kwa Mungu Baba aliyeumba na ndiye anayemiliki wanadamu. Muombe safari hiyo. Basi nafikiria mna ziada. Tunashukuru tena, na amani ya Mungu ikae na nyinyote. Amin. Asanteni, twende kwa amani.